taswira halisi ya Simba huwa inaanza kuhesabika kwanza ya makundi kwa miaka ya hivi karibuni. Yani mimi kwangu mia hapa kwangu mia, kama Simba naondoshwa kwenye knockout ni uzembe tu, wala hakuna excuse, kwa sababu last season alikuwa na timu mbovu kuliko hii. Alikuwa na timu mbovu haswa, lakini iliweza kufika kwenye robo finali ya Champions League. Huku kwenye Confederation Cup si kwamba hakuna timu shindani, hata huyo Ahli Tripoli tunayemzungumza sio mcheka hivyo, lakini si class ya kumfanya Simba awaze hivyo. Si class ya kumfanya eti Simba akitolewa tuone ni sawa tu, haitakuwa sawa. Kwa mtu yeyote anayefahamu status ya El Ahli Tripoli na ya Simba sasa hivi ni tofauti kabisa. El Ahli Tripoli ameingia makundi mara moja tu ndani ya miaka 25 iliyopita. Sasa kwa timu ya sampuli hiyo ikiweza kumuondoa Simba mashindanoni ni kunguru kumnyia mtu, sio kipimo cha shabaha, lakini haipaswi kwa kitu cha kufurahia kwamba ati Simba ameondoshwa na timu hiyo yupo kwenye rebuilding process. Yaani timu kuwa inajijenga sio dhambi kupata matokeo. Watu wao wanafikiri kwamba timu ikiwa inajijenga basi ndio haina haki ya kupata matokeo. Na ina haki ya kuwa judged pia kwamba pamoja na kwamba unajijenga lakini standard yako ni ipi? Kama atashindwa kufika kwenye makundi amefail, kama ambavyo anaweza kawa naelezwa kawaida. Upete mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba msimu huu ni Jean Shazawa. Alionekana kuimbwa na watu wengi wakiwa na matumaini naye makubwa, lakini kwa sasa ni kama inaonekana pengine matarajio ya watu waliokuwa nayo juu yake si vile ambavyo amekuwa akivifanya. Kwako kwa namna ambavyo unakuwa unamtazama, unafikiri shida hasa ni nini, ama mashabiki wa Simba waendelee kumpa muda pengine anaweza akawapa kile ambacho wao wanakihitaji? Sasa shida ni watu, shida sio yeye. Sababu yeye anacheza vizuri tu. Wala mimi sikuona hiyo changamoto inayozungumzwa. Shida ni watu wanataka yeye ndo akabe, yeye ndo afunge, yeye ndo assist, yeye ndo afanye kila kitu. Mimi binafsi si muumini wa mpira wa namba. Lakini kwa wanaoamini mpira wa namba, huyu ndo mtu pekee mwenye assist 3 mpaka sasa hivi kwenye ligi. Sasa unawezaje kusema kafeli? Kwa watu wanaotazama mpira wa numbers, huyu kafaulu 100%. Kwa mimi ninayetazama mpira wa kucheza, Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi sijaona dosari, kwa sababu pengine ni ma striker tu anaomnyima assist, lakini namuona mipira mingi anayotoa, anacheza vizuri sana sana. Kuna goli alifunga juzi hapa, alhamdulillah nilibahatika kutangaza 100 ule mchezo. Ile goli afunge kila mtu, ukiwa na maana gani upeti? Ile goli ni gumu sana, mtu anaye receive mpira anaweka nje ya anchor, ana dribble past defender wa kwanza, past defender wa pili, ananyanyua macho, mpira upo mguuni, anapiga kwa usahihi, rainbow cave. Hafungi kila mtu bro, hafungi kila mtu. Nikupe hii homework mpaka ligi inamalizika, yakifika magoli matano ya sampuli ile, njoo nikumbushe, nitakupa hela yako bwana. Nikushukuru sana, shukrani pia. Kutafuta tu upana wa kikosi kwamba leo meshamuona sana Chefo ndo Malon, anapokosekana yeye kuna nani mwingine ambaye anaweza kawa backup, ama hawa wanaokuwa nao first 11 nani ambaye anaweza nikamuinject taratibu kati ya hawa? So siamini kama mwalimu atakuwa na kauka nikuvae, lazima atakuja tofauti. Kwa namna ambavyo umekuwa ukitazama Simba kwenye michezo miwili ya NBC Premier League kwenda kwenye michezo ya kimataifa, sasa unaiona nafasi ya Simba wapi katika kombe la shirikisho, ukizingatia huko zinaonekana kuna vigogo kweli kweli wa soka msimu huu, Wydad yuko huko, Berkane pia, Zamalek. Kuna maneno mengi juu ya urejeo wa mwalimu wenu Aishi Manula, vipi kwa upande wako? Sijakuelewa. Maneno yamekuwa mengi nje juu ya urejeo wa Aishi Manula kwenye kikosi cha Simba, vipi kwa upande wako wewe, una maoni gani juu ya hili? Kwamba afai au wengi wamekuwa wakilalamika, wanasema bwana huyu hatumhitaji kwa sasa hivi tena. Hamna mshabiki aliyesema hivyo. Ukimwona mshabiki anaongea hivyo, labda wa upande wa pili, na kwa mshabiki wa Simba hawezi kuongea neno kama hilo. Mi Manula hata kama leo adake, hata kesho kutwa, hata miaka yote awepo Simba pale, mi sijawahi kuongea kuhusu Manula, si karudi hatumtaki, hamna. Kwa tafsiri nyepesi, mpaka sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba mna magolikipa watano na michuano, kuna CRDB, kuna Ngao ya Jamii, kuna Mapinduzi, kuna NBC Premier League, na pia vivyo kuna shirikisho, magolikipa watano. Naiona nafasi ya Aishi Salum Manula mbele ya Kamala na Ali Salim ambao mpaka sasa hivi anaitwa kwenye timu ya taifa. Ni mipango ya kocha,
Hiyo ni mpango ya kocha. Kama mshabiki nafasi yake unaiona? Nafasi yake ipo. Manula akatufanyia mambo mazuri sana. Manula ni goalkeeper mzuri. Sisi tunamwamini mpaka leo. Na wanasema kwamba ukiteleza sio kuanguka. Unaweza kateleza tu, kateleza kidogo na ukanyanyuka na ukaendelea na kazi. Kwa Manula sisi tunamwamini, ni goalkeeper mzuri. Manula ni goalkeeper mzuri.